Mimi nataka niwatangazie watu wa Meru, sasa tuko na sheria mpya ya mambo ya miraa. Ilianza kutekeleza ama kutumika kama siku 10 zilizopita. Na hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima. Tukiondoa hizo levies, tuondoa hizo fees, biashara ya miraa itasonga mbele. Na pia mnajua nilikuwa kule Mogadishu Desemba mwaka uliopita, na nilikubaliana na rais wa kule ya kwamba ile matatizo